Mimi nakwambia watu wa Man City, watu wa Man City, wa Man U, Chelsea, Arsenal, wote ni maiti kiaje sasa. Watu wanatuangusha kwa net. Wanatuangusha kiaje. Mimi nakwambia jana karibu nakufa. Unakufa. Oi, nakufa. Aki shiki day. Nakufa. Utabika. Nasikia na wao wanaume sana. Ai, nani? Nasikia na wao. Vera sika. Ai. Wewe kwani mtu wapi? Mimi ni story. Ai, hapana. Maria vijana. Eh, mzuri. Kaka nenda. Ah. Ni wewe? Ulikuwa mwalimu wangu wa hesabu mahali inaitwa Kariadus High School. Unikumbuki? Oh, oh, I remember you. You are Isaac. Isaac, Izo. Nilikuwa na raha class, ulikuwa unanichapa. Guy. Eh, nimekuwa mkubwa si sana. Very nice. Yes. Eh, unaenda side gani? Nilikuwa naenda Lancas na nimepotea. Umezunguka hii town, nimezunguka hadi. Ah, Lancas. Umepotea? Wewe mwalimu wangu, it is very simple. Unaenda Lancas, utaenda hivi straight. When you walk 200 meters, utapata mahali kuna kona na gate ya black. Turn 360 degrees. Utaona? On your left, kuna yeti ya black. Alafu side ya light, kuna street. Now that street, make it X. From that X, move to the right, then turn 90 degrees, then ukifika hapo kwa kona, utapata kitu sasa inaitwa Pythagoras theorem. Unakumbuka? Now take it as an antilog plus tables. At the hypotenuse minus height, under X equals Y plus X is equal to 100 divided by 2. Ukipita kwa street, utapata sasa Lancas, iko hapo. Badala hizi makalculations zote hizo, tuniambia mahali tunaenda? Ama unataka, you want to revenge? Yes, I want to revenge! Wewe ulituma niaguke mtihani, ukanipee mahesabu gumu gumu, now calculate the distance, utapata Lancas. Aizo, niliwafunza hii hesabu yote, lakini kuna siri moja sikuwapea. Hapo hakuna siri, ni unacalculate mtu wangu. Oh, hakuna siri.